Ya umu ndi na uomu vya wako tikuwa hivi nda ingi tuta namba kumina. Iye. Kata tuta namba kumina. Tuta nolwa. Tuta namba kwa ngamu gele. Ola wazi ya we. Iye. Tuta nolwa. Tuta nolwa niki kuita Monica Kivuti. Oh, uwa. Uwa. Principal, principal magistrate. Ulo nai wa Makadara. Oh, Makadara. Law courts musini wa Ilobi. Ulo wethi we adhwa ni muume wa Kibeti. Kila wa umisi au. Tuyo mbuthenya usuku kwenye kwa ni China yo. Ya slingi milioni ile katono kenda ila kitu ikaacha kwa ite. Eta wa irimu ila wa kwa ite kwanzi ya siyo lusani. Tuto na amina kelio mathiko manatua isuwe isuwe yai. Mubia wako tumudhenyani wamundhi David Majanja. Na musili wa makwani withi ito matuone mandu kwe binda yasa. Nundu ya ito ayunga mianza mambingi siyaku. Siyako za mambingi siyako dhoi mabakwani alama etete issues like the finance bill ya last year na still ni with it onga mite nza mambingi sila si dhito si sila makwani meke patu kanya lakwa atuika kanape siogwa three bench judges kanape siogwa nza mayasilima makwani atatu David Majanja ni with it onga mie munu with it wa musili wa makwani wa koti munene mbaka kuka kutiwa nithayu kwake musili wa makwani koti ni wamilimani Nutiwe ni dhayo kuiweta kana kui kwa muka iyo. Kana eso wa kele mawiyoni wewe kiwe operation. Operation ndende uwa undro nenga nitwe details. Wewe kiwe operation na operation went wrong. Ya wakatatu. Eso kwa muka iyo wakatatu. That is eso wa kele mawiyo. Na hindi umtu ya muka umundi. Wethe wani wadhi umu ya sivitali ni wa Nairobi Hospital. Yes. Kwa windi alikile kiwanza niki umyaka niwe na abdita ya atene ongiline kumine mwe. Niwa waivisiwe kithitu indi chako. Kutuika musili wa makwani na hei kwa atilireta munini munini wa mwene kibila wa Judicial Service Commission kanae member wanzama ya uthuko miwavu bia wa court yes. The President William Ruto President wa LSK Faith Odhiambo na ingine mabikia na kutuma ngezi sio siya ukea kisio kwa musi na mubia wa court kwa jumla Martha Koome ni wata angasi etakithio yes. Oithi wata angasa indi kikucha Judge David Majanja. Tia ziara titi kwa se nipole sana kwa mibia yondea makoti. Vandi itu ya Kenya vindane ya Kimeto. Maendena kumba ni ya ocha adicha kumuma asya. Yes. Tuila kanya na maubo wa suma cheba na nima andi itu ya Kenya. Kwa kwithi watu isi ya umumu nene wito. Tuwa tuke vandi ni wachama cha waipa. Palave yes. Nzama nene. Kwende kethi ya nikenda wise kwithi ya nikuwa kuthu wa muyumbe wa kilombunge cha dadaba. Fara Mahalim. Yes. Nundu waka musibika lake ya kuwane kana kainena. Aibu ato nunena ndeto sibu ya ata siena kaundu. Kaukelet. Nuzi, vee kitu kita wakwe kia kita umunyo. Yuma anomba doe iyo na issues inge. Nune wita waipesu kumieta munopio ni kana president ya kithilele saithe IEBC amendment bill. Nganela kuse uwenzama ya IEBC on the. Alama kunye kura. Ya kuitikila na the finance bill 2024 mabikia na kukudhuwa. Yuki luchambe umane umwe. Nani ifara mali. Ati alama kunye kura kutena wende kithio wa chama cha waipa. Nati munini wa mwene kibila chama ni cha waipa. Na munini wa mwene kibila. Actually, na munini wa mwene kibila wa chama cha waipa. Na ingini with the andini wa panel ya the Speaker of the National Assembly. Atumitwe ngaliko ni? Atumitwe ni kuma ngaliko ya opposition. Opposition. Ya opposition. Na eo committee with ya. Na nzama ingi siki baduka ni andini wa mbunge. Kuhusi ndwisu sionde. Nukwithi wa Ebetwa. Ila national executive, ila national delegates, a convention. Ila onde a member, machama cha waipa, makwithi wa naumbano. Mana wuku lingana na otri, ula umisho wendeketi, ula umisho the national executive committee. Iyo ni mekali lendi. National executive convention ni methiwe na kikalo iyo. Ni kwa chini uwa niye speaker mbilubo. Yes. Na mamina kumbana mendeketi wa uwapetwe all over. Na malia na uneni wa fara wonde masi ya usuti uneni wa chama cha waipa. Kwe chuma ndigeni wetu na mkiye mauboka na muyumbe ufara maalim. Nuna neni ya na kitio mcha kwa cha kisomali. Kisomali. Ya siti keka nuwe presidenti wa ndia Kenya umundi. With ya kila mudhe na noa muika gilitano majensi. Especially ndini wa operation ya Occupy Parliament. Kila mudhe na. With ya maslashi
The attempt, I see the attempt ya occupy the state house. Na in the occupy. There's a parliament in there attempt, no ne more occupy. But ya state house the I attempt market out at the Kobika Lakini by Mela. So an I send the no amount was mainly with the anamba kuna 5,000. Hello, aneni na kithio mochaki Somali. Yeah. Where they are nondo wana ineni isio nisi anduani. Ando matema na. Tula tusimutuosa. Uh-huh. Ulo neni wali uloa. Uh-huh. Na hindi kwa manika kiu. Uh-huh. Kwa mudanyani womundi. Yeah. Ni wete tuwe talasi maabi kendini wansama ya umwe na wigwa nithio. NCIC. Nikaenda nuno ndo siaki ni siaku wete kwa dhothi ya kimena na kau katikati wa enendi. Uh-huh. Kwa windi chama kicha wa ipacho. Nicha isi echo ni cheva na naka bisa vyo nangawa yonde ya fara mali. Nwese leto isi nisi ya kukili ya vyo vizi ya kwa ya. Nwese yu, no jensi meine sa kumia reporti maka asayana ni mwa mutembele ya kwa ke maka mukedhye. Mimu kuli atu ya ata. Maina amba kumia statement. No, kabindete. So, chama kecha waipa ingine kanatume waipa ni imwe. Chama kecha waipa ni kiva dhanye na uneni. Wa kutongo iwo Raila Odinga. Raila Odinga ni kwa tenu wisika na ila president wa keli. Uneki asa hii mawaliu kwa noma manza manosa kwa na mipaka ya IBC. Ni wisi ni wakwati mba uneni wa president William Ruto wakana kuma wakwa mbililia. Matuku 15 kukethia na mithena thanda tu ya national dialogue. Wala kukethi wanonena niya wandina Raila asia I support. President William Ruto some sentiments that we are going to have a dialogue. Dialogue is the way forward. Raila lo na isu chama cha waipa kindu cha mbe mundu ambe kulia imatha karua asia this is a trap une moteko na ati wani yuji ni wamala asia I'm not body. Hii gari yenu saisi pandi. Na hindi kuma ba u waipa ila iyo momba nye nzamba nene ya chama kiwi la medhiwe na umbano ne maisie kana kabla ya umba nozuwa wako ambililia ni makuika lande totongo iwazi mionde ni kanama umye mwolo to wombe yange kukonya unena nyawuta angasito ni President William Ruto na kwa kunena na kwa imwe Kalonzo numwe neba u yes. Asia nye ndiye itikila Kalonzo sita tumika nye ndiye itikila kutumika nithinga dhambie silikali ya President William Ruto eladhi na malanga. Ni tunaonie beki dukingi tunachonie mbonani usu kuikala takwa tengwa nikaenda wese kuithia nuse amemethi wa majaza kana Raila ethi twakibitha na ni tuone tama binda mingi akibithia Kalonzo Musyoka tusise katika handshake ya yake na Uhuru wa Kenyatta yes. Ni wewe bithia Kalonzo Musyoka na ebi the ama core principles ya langi mangalikoni opinzani na tuweza kumuithia ndhini kwanza ondhini na tuweza kuona you president you love give land William Samoei Ruto enza Raila ndhini Nolo ni ndalili siya mudanani usu wa finance bili ya IBC. Yes, yes. Nolo ni ya kashagwa enza Raila Endini. Raila Endini. Uh-huh. Okay, ichine kiendo kenge Raila uneni Endini wa mutandao wake wa X. Uh-huh. Aise kanani miambiwa na hawa viongozi kwamba mmesema hamtaki andishe. Uh-huh. Basi nimesikia. Uh-huh. Nano ongela under other word. Yes. Nano ongela ndeto ingio yote kukonya insinuation kana speculations. Yeah. Kana undo tukuisilia na undo tukuona kana debato wanakuithi wana handshake katika tu wake na President William Ruto. Yeah. Aise wenu utavisue kana ama ikwenda bayi mundu kwenda handshake na asia ni wewe na abicha ndeto lakini ebou elaje na Raila Odinga this time round ona akiwa gwamboka chini sisi tutadeal na hii kitu we are going to drain this swamp with you in it yes. You are not this, Akwe Wou. He has been so called. And they have been dating. No, you have been done. Yeah, Ben, yeah, we reject this thing. We reject this thing. Na neoneka no olumu ibindani ya maandamano. Kila wa umanie nisi kwa siyama uvisa mabu lisi kukuwana. Kila wa umanie nisi kwa siyama uvisa mabu lisi kwithi ya mato beye binda mwingi kwa maandamano. Akana kwa andu ala maandamani za majensi. Otherwise, deke nukingi wanena. Nunewe haka Lonzo. Mayumi andeto kila mwede na Inspector General wa polisi ya betange utongo ini President William Ruto niwe metu ni kusitu siya mwede mbatosu. So Raila has been so quiet of late kukonia na kuhithi wa endongo ya opposition ni kuwasekana tuine na tute ukia kinu nguvu zimeisha nebatona kana Irina kibila kicha UC
niwe si masharti ya mwe no ambie ku support wanisilikali na nitu noni na kembe cha akeli ni kuipatana na any political engagement any political engagement from your country while it with ya we will tell na kembe chuka bisa kwa ni bato ndaka na kivi lakini kike to na cho ki monze tie maunduni ma ki siasa na maunduni ma pinzani vande itu ya Kenya. You kibe laki, of course, yes. Bayi na undongi. Ne kwethia you, he has to remain humble. No, mbaka ndisianza. Simona. Ila waendie babe mama, Suluhu. Ila waendie babe Museveni. Ila waendie babe Rwanda. Ila waendie Djibouti na kula kungi. No, mbaka aona niekana babe ndi ya Kenya. He is humble, he is a good man. No, onga meile mbeta ya ndisi ya Afrika. Yonde, ona kula kuina conflicts. No, I kid. No, aikithithie mugwa no ese yuenda kubanga no endete ndini wa dialogue na no support dialogue nigeenda oneke kana no utona kuweta mugwa ndila sina conflict after election kana yes. Ndila sina conflict when it comes to protesting kana picketing kwa u nichikutumia kuona enepo yiyo ndini kaenda ama na mukwata mboya sai aisee kwake kwanda mana mpaka state house sasa tutamchagua vipi atakuja pia kusema South Sudan ukitaimwe ndabu kwa mkwe so you know is your thinking no no nayo netuwete te yulu amba mawiala watu ikachia mani wa AUC with wa anamo so nitakutumia kwa nebo yeye yinge na yeye wani jensi ya ende atulie me I think you should relax ni watulie kumatene na ende yu tuetele ni kanda ama azimio ange mambe kwithi wana kikalo na anamo mye mwolo otowoku kwenye thisa on national dialogue mye ndatu sioke wasewa Steve ni kalonza musioka nikaenda indi kumilela bautume maunduni ma chama ni cha Wiper kabisa na maunduni ma Wiper ndiki sioni uone ni wa mtongo wa chama cha Wiper Steve ni Kalonzo Musyoka serikali ikukwa ndekwenda kwa sisi wana serikali lina wonze asawe in short kuna kwa sekana he is not supporting the dialogue kuna kwa sekana ti umundini wa unena ni osu na ninge bayati aliomithene tatu tutaotala umundi tuati ya lena waka tano wadhanda tunawachuma ni kana dialogue isu ikabikia na kuambisi aya tuibamu thikise tutumite medho ti unengele lichonde tuina kanya namba ubo wasu Irene yes yuna mo mabisi ama jenisi yunuwa manda manomo yuni mewekwa na kanya tamadha mea kuma kula kuisilikali nene makila kula kuisilikali si akaundi yes yu wa sisi kuma hiyo jenisi ni mana isi kana tutasafisha wote tutasafisha wote ma hiyo spare ma ina amba kumina na national government yuni maambie kuthiba ye kaundini kaundi ila sionthesi na musuko ila zina malanga nwewe Nuna mamiyewe vinda mana enda huyo gedi ya ni ya Bomet na county ni ya Kericho. Ayu wape ya mbuma tena ka ube ya mbume ona guya yu Barichok. Ni governor wa Bomet. Hillary Barichok. Aisye mimi sina shida na maandamano na staki maandamano ikue. Nundu ya asya na apizani. Barichok ni wa nandi. Barichok ni governor wa county ya Bomet. I see Stephen Sang nonga governor wa Nandi. Na ndiye tuna Eric Mtai wa Kericho. Na nicho kitumi we we sia we. Those na zabi wa binzani maga ni mama watu mbia agency ko kwa mudhokwa. Lakini sitoshe fauka ya hayo. Nye ni tayari nene na nyana agency. My God. Na jida. Kilote kwenda ndenda maandamano. Lakini no kwendo nena nyana monike ndai mawete ni babala bena thina mawete ni chao kina thina yu wa bake richo thina wake munene pyo ni na alama ngotele maumiswe mako compensate andu alama kwati ela mbanga ya lontiani mwakani mudhelo ni kwati no lilikana yes angesu yakiti kiba ya lontiani na ndini wa mbanga isune kwa umiswe ilobia ne county ya county ya ne pepe ilobia siya sangi we kondu wa county zuna sionga mewe ni mubia wa uiti mungoto le azuma tuika ni meeke uwe mbuko ama heke uwe mzuni maiwe ni maiwe ni makai na aka na yumbe sisu yu jensi maisi eriki mutaino utota pase siba nime uthio mugedhi no twesi ya they are going to greet him nime uthio mugedhi ama labia mangoto le azumeba ni magai maka undiesu magai maka undi yake richo na mama aba ya Nandi measia ya kwa no Nandi is for Nandi sa yes you
ba nandi na mo measa ba ti moradi wa maendeo no mona ba yana lami we bando nandi measa hakuna lami nandi hakuna nini hakuna nini na still be wakericho the secret the county secretary wakericho and an impeachment motion yeah and night on Tuesday yeso so you may call the governor so far ndo neza asia anything wewe hujasema kitu kukonia kinduki mundu we na motion the county secretary na motion yako petango tongoini you are still quiet ndo neza kumia statement hako ya matukua news situikiezi agency wewe ye no kaze mbele sokoni asuma sumeta asizia news kana getu kese kameme hao ine si agency kwa mwia Kando alama ku. Mama unenga wewe. Mama kia upewa kazi. Na wiki ile jua no lilikana kwa niengi. Kwa niengi ya ede ya which county ba kwa nenga nito mangotole. Ngili maana nyanya nikaenda wandi kwendini wa mubia wake wo wa county. Ya Imeru. Aye. Sio Meru. It is another account. It is Yamira. Like Beach Magic and that you can have deputy governor. It is Ninket, yes. Deputy governor, I enter Yamir. Take a see. Make a see. And all you do. I got us in an old way. You make another deputy governor, Ninki Wengiliman and Yanya. Niki and the one, Dick. Ta manager, why keep woo. Now we only got a manager, why keep woo in the chambe. Oh. What's up with the Anuko, but I wish got a deputy governor with a man. Now you go, Yati, Endo, no, ya deputy governor, eh? Namutumioi, Jamao, I mew what away immediately, Niki. You hung on your nini. You should charm we come here. We can go, I think they know as the Calicia County, we end up here. Ah, with you, why, you know, Guinea, you know, Kwana, eh? And I woke your own name, you can't know it, and I'm a discussy under that. Oh, you can't go, is up where we took Makwanga, and you're with the anima discussy. Well, what could you go with you? Yam with your position, you so kiwa on anima, light in Brazis, and then our website, your account, DA. We also know up light on Andra, nine at Raman and Gawia, so. Look at the Amwekas in resume when Amma said they are now qualified. TIA Amweka near Tongo in Maoni, only no wiki. Oh, yibe manisha, yibe mangaba na mekwithi wa maike, yibe ni mangwa na majinsi. Asalamu, asalamu watapeo. Pepe katika teka kau ndisi, la sinenga ni ito mekwithi wa magambi ya maandamana. Ningi yo mundi nengi maandamana nandi. Kampo siya isi nesa, ni kana wisi. Kampo tabibu na makwithi ya maandamana. Methi wa kuyambo meti, Kericho, na methi wa... kwa kaunti ni ya Bomet na ya Kericho ninge yo me nandi nakuwa kula me onene ya nandi ku munthu me ya Bomet na kaunti ni ya Kericho yu gavana Mutai no kuelesa mbesi zusi yako si andiya ba ana kende na ke gavana Barichok aya lesa maundu mege ba kwani na kwa sababu wa baba enga liko si elogo wa baba was ningizo ni wa kedo ilovia si alana maito mataadhi ngambo Finland mataadhi Canada no kuweta balasi Kanadi kikwithi wakithukuma mbao kwa otondu mekwithi wa maikite katu kwekisi.